Habari za siku huu mpenzi mtazamaji. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa session ya zijazo kuanzia saa 3 siku huu. Kama unafuatiliwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Mifumo ya anga inaonyesha hali ya uwepo wa mvua katika maeneo mengi ya nchi yetu, hususan katika maeneo yanayozunguka za Victoria, kati, magharibi, maeneo kanda pwani, nyanda za juu kusini magharibi kuelekea maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania inatoa angalizo ya uwepo wa vipindi vya mvua kubwa kwa baadhi ya maeneo ya mikoa ya Dodoma, Morogoro, Lindi, Mtwara na Ruvuma. Na kwa siku huu mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa maeneo ya kati mwa nchi yetu, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, maeneo ya mkoa wa Ruvuma na maeneo pwani ya kusini, kuna tarajio kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo kwa baadhi ya maeneo. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu na Rukwa, kuna tarajio kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo pwani ya kaskazini na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, kuna tarajio kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho, matarajio yetu kuwa maeneo ya kati mwa nchi yetu, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya Ruvuma, maeneo ya pwani ya kusini, mikoa ya Morogoro na Manyara, kuna tarajio kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo kwa baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Wakati maeneo yanayozunguka ziwa Victoria na maeneo ya magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na sasa tuangalie utabiri wa siku nne zijazo. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, tunasema asante kwa kuwa nasi na tunatakieni usiku mwema.